Si tumeona hiyo kesi imekuwa mzito sana katika siasa za Kenya na siasa za nje ya Kenya. Tumegundua kwamba Haiti ni nchi imekuwa na vituko kila wakati. Ni nchi imekuwa na vurugu kila wakati. Si wakati saa hii siasa za Haiti zimeanza. So Kenya kujiingiza katika siasa za Haiti imekuwa ni kero kwa wale majabazi ama wale vigogo wa viongozi wale wanapishana na serikali kule. Ni kero sana kwa hao wa nchi ya Kenya kuingilia mambo ya ndani ya Haiti, ambapo tumegundua Haiti imeua maraisi wa nne. Sasa Amerika haitaki kuingia pale. Tumeona jana Amerika imeenda ikatoa watu wake, ikawachukua, ikawatoa kwa hiyo inji, ikilinganishwa kwamba Amerika ni superpower. Sasa Kenya imeingilia wapi hapo? Hata kama pesa utafutwa, inatafutwa na njia gani? Sisi tumekosa kazi ya kutafuta njia ya kutafuta pesa. Lazima tupeleke watu wapigane ndio tupate pesa hiyo, ama hiyo dola serikali ya Kenya inatafuta na nguvu itasaidia kiwango gani? Ama ni watu watakuva badala ya pesa kuingia, watu watoto, yani familia zile watu wao wanaenda kule, watabaki mayatima na wengine watabaki wajane. Itakuwaji Kenya ndio inapeleka askari pale? Hata si jeshi, askari. Tunajua askari ni wa kuleta yani kulinda raia, lakini si kuenda kupigana. Sasa polisi ndio wanaenda kupigana. So hii kesi ya Haiti, mimi naona kesi ya Haiti ni tofauti sana na kesi zingine zote zile zisai wajitokea. Tumeona Kenya imepeleka jeshi huko Somalia, hawakupeleka polisi. Mbona saa hii serikali ya Kenya inataka kupeleka polisi badala ya jeshi? Ni kuonyesha kwanza wameandamani wale watu wa Haiti, wameona ati wale ni kupitia na polisi, ama hawana haja ama hawana shughuli na wale vijana wanaenda kule. Wao waende tu watimize lengo lao, wapewe pesa na Amerika. Tumeona jana Amerika imeongeza pesa, ndio wale wanaenda waongezwe pesa. Wakienda kule, serikali ya nchi yenye imepeleka watu waongezwe pesa. Hiyo mi naona tamaa iko mbele sana. Pesa sio iwezi ilinganishwa na uhai. Imefika wapi serikali haionei ama haijafanya research ya mambo kama hayo? Kwani vita ni chakula? Vita haiwezi wekwa kwa sahani watu wa kule. Vita ile inaenda, watu wanaendanga vita ni bunduki, ni chuma na kujivichiana. Kwa hivyo mimi sioni haja ya Wakenya kwenda pale kwa inji ingine, sioni faida. Hata kama Kenya inataka kukoronize dunia mzima, si namna hiyo? Wangekuwa wamekaa chini, wameinvolve watu raia wasikizane na serikali, ndio tukubali vijana wetu waende, hata sisi tukontribute ama tuwe wahusika wakuu. Lakini mkitaka kukoronize dunia ama inji, si kuanza mtu mmoja ndiye anafanya dili yote mpaka inaisha. So tunaona Ruto ndiye amefanya hiyo dili yote imeisha, amefanya na US mpaka anaambiwa taongezewa pesa ndio vijana waende pale. Sasa kama superpower Amerika wanatoa raia, sisi ni nani tuende pale tupeleke watu wetu? Tunawapeleka kwa kivo, tunawapeleka wakakuve? Hiyo mimi sioni maana yoyote ya watu kupelekwa Haiti. Haiti ni hiji ambayo inatumia uchawi. Watu wakienda pale, wale watu wanasikia wanatumia wanakula miili ya watu wamekuva, sababu hata hakuna chakula. Ni inji ndio masikini sana,
Kwa hivyo kila mtu ni mkora, anapuduki. Sasa kama kila mtu anapuduki, hata ukisimama hivyo uwezi jua umevaa uniform, wewe ni askari wa Kenya, umeenda huko uko na umevaa uniform. Si utaonekana tu, na kila mtu ni adui yako. Kwa hivyo hakuna haja hapa hiyo haraka ya kufanya mambo ya serikali. Mimi sioni haja. Na hata policies za serikali hili sile zimekuwa, asija kuwa na haraka ya kufanya maneno. Tumekuwa tukifanya maneno kulingana na mipango hili ambayo imeandaliwa na UN, lakini si serikali kwa serikali ama serikali ingine na ingine. Tunajua UN inasimamia kila kitu, lakini kama ni Amerika na rais wetu mmoja Ruto ndio wanapanga hiyo mipango, wana lengo lao. Hiyo sacrifice wanaenda kufanya kufanyia vijana wetu haivai. Sisi hatutaki vijana wetu wakuve ati tukisaidia watu ambao kwanza hatujui walianza vita namna gani, hatujui wataishia vita itaisha namna gani. Hili ni jambo la kuangaliwa, ni jambo linafaa litiliwe msasa sana na wabunge, wasikue wananunuliwa kila wakati kufanya mambo, sababu sheria imevunjwa, koti ilikataa. Sasa mnasukumilia mambo iendelee vile mnataka. Kwani nyinyi ni wakina nani kama mnavunja sheria? Na Kenya sheria inasema hakuna mtu wako above the law. Sasa wewe rais umekuwa above the law, umevunja sheria. Mimi nitaamuka kotini mande niende nistaki niseme umevunja sheria ya Kenya, umekaidi kwamba Wakenya hawavai kufanya jambo kabla mambo hayajaenda bunge ama ya koti imekataa. Wewe unavurulisha mambo zako. Mimi nitaamuka kotini nikustaki na nistaki serikali yako kwa kujaribu kukaidi sheria na kuvunja sheria. Hilo ni jambo hatuwezi kubali katika nchi ya Kenya iendelee. Na kama ni hivyo, wale watu wote wamefungwa Kenya wanafaa wafunguliwe, wakuwe hapa, wakuwe nje, wasaidie uchumi. Si unataka uchumi improve ama iendelee? Si ufungulia hata hao wamefungwa wakuje wajenge nchi. Kama wewe umevunja sheria, hakuna tofauti ya yule amefungwa na wewe unavunja sheria. Kwanza wewe ndio kielelezo, wewe ndio national figure. Kwa hivyo ukivunja sheria, hata mtoto mdogo atasema ulivunja sheria. Kwa hivyo mimi naona kuna kisungumkuti hapa kwa kwamba serikali haina maadili, haina utu, inafanya mambo vile inataka. Mimi nikisema nasema hivyo sababu najua mtu akiwa mtu mzima na aje agojeka akuve, ni jambo linauma sana, ni jambo linawacha watu wakiwa na shida mingi katika maisha, hasa familia wale wanakuanga affected. Kwa hivyo msijaribu kupigana vita ambavyo hamuta shida, mnaenda kwa vita ambavyo hamuta shida. Wacheni wananchi wa Kenya na askari wa Kenya wakae hapa injini, hao wana Haiti wajipike. Sasa mpeleke delegate baadaye ya kushikanisha watu, sio kupeleka askari wakapigane. Hapo kunataka maongezi. Sinaonanga mnapeleka watu Sudan wa kuongea kina Karozo, si wanaendanga Sudan. Kwa nini msingoje hao watu wakuu alafu muende mpishikanishe hao? Hiyo ingeeleweka. Hata mko na wajumbe wakubwa sana, mko na Raila, mko na Uhuru, mko na Karozo. Hao wote wajumbe wakitumika kwa nchi kama hiyo, watasikizana na hawataona nyinyi kama adui. Sasa Wakenya wanaonekana ni adui ya Haiti. Hiyo ndio historia inaenda. Jama CNN Aljazeera, sinaoji watu wanasema Kenya kwani ni nini? Nyinyi ndio mko super power ama nyinyi ndio mko na nini ndio mnatuma askari pale kama inji kubwa asipeleki? Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunavaa sisi sote tuangalie kwa kidani na tujue ni nini tunafanya kama Wakenya. Tuache mambo yale yanatuhusu hapa, yanatushinda. Sasa tuende nje.
ile ile tunafanya hapa inatushinda tufanye nje. Ni kama mtu kuwa wanawake 30. Utawaweza aje? Unadanganya akili yako na unadanganya watu. Na hata mnadanganyana na hao wanawake. Hakuna kitu hapo, hata tu hauwezi. Hiyo ni mchezo iko hapo. Kwa hivyo Kenya mambo yale ya mwezi wachaneni nayo. Yale mnaweza fanyeni na kama ni ya faida mfanye.